Saya kira itu kamera di bawah lu. Kita gue bikin mau kini. Oh ya kamera. Kita makan deh, gue bikin mau kini. Gue mau hutu. Dia mau hutu. Dia mau hutu. Cek ah. Gue mau hutu. Dia mau hutu. Gue orang lagi hanya kaki untuk gue di besa wah. Sawa dina hiya. Ro dikir dia kiu komon. Weda. Tare dia dole ma tare hono kumere ma dikir dia kiu. Adole mu sare ya hono. Are mu dia kanida kamwe ka kore ka kono. Are to dia kanida kamwe kare ga ku irigithi ya tikwe gai. Mu dikir dia kiu go. Na mu tika dole ma ka go ma kwa ja dimura ga makago. Ala. Ko go mu dikir dia kiu go na to igwe kiu go. Na gai ago tigwari o gai. Asan. Baik, kita tuh mau huru-huru ya kan? Jadi kiri nanti sih oke nene reu. Nene kami roga kamu nawa kanisa gaya mau nanti me. Namu ke mega nede mau nede temu nawa santai di sana kanisa niwa kacuin. Iya wa re mau nawa koke no erera dosha malaya kwa isigya. Nalinua na kulitukuza jina lako takatifu kwa upendo wako ulio mkuu katika Kristo. Jioni jema, naomba useme nasi kupitia neno lako takatifu. Na tunapoendelea na ibada hii, ewe Mungu tunaomba uwepo wako na baraka zako. Zaidi ya yote, faraja zitokako kwako, hasa kwa familia ambao wameachwa na mama. Ewe Mungu uwe pamoja nasi ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. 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 Tusimame hivyo tu. Majina yangu naitwa Mchungaji Degwa na hudumu na kanisa